Karibu katika episode ya 6 na ya mwisho ya recap yetu. Kama bado hujajiunga na familia yetu, ni muhimu kugusa alama ya kusubscribe ili uweze kwenda pamoja nasi. Okay, tunaanzia hivi. Mwamba So-young alikuwa akimwambia bidada Yoroa aweze kugeuka nyuma, lakini bidada alihisi kwamba Mwamba anataka kunjinginjingi. Akasema bana, mimi sijawahi mambo hayo kutoka nilipozaliwa, naomba bana tutafanya wakati mwingine tukishaoana. Lakini ile bidada alipoweza kugeuka nyuma hakuamini macho yake kuona kwamba Mwamba alikuwa na mkono wa chuma, na akafunguka akisema kwamba hii ndio siri ambayo ulikuwa unatamani kuijua wakati wote, na hii ndio siri ambayo nilikuwa nikificha. Bidada kwa mshangao mzito aliokuwa ameupitia, kwanza ilibidi kunywa maji ya baridi sana, yani haamini alichoweza kukiona. Na Mwamba akamuuliza bidada, je, unaweza kadeti na mimi katika hali hii? Lakini bidada hakujibu chochote kile, akataka kuondoka, lakini akakumbuka kwamba anaondoka na glasi ya watu. Akarudisha glasi, akaondoka zake. Lakini wakati huu bidada anaondoka, Mwamba aligundua kwamba pua yake ilikuwa ikitoa damu, na hii ni kutokana na kwamba daktari alimkataza kutumia ule mkono wake, lakini bado kwa sababu anaendelea kulazimisha ndo damu ikawa inamtoka. Sasa kesho yake bana, wamefika ofisini bwana. Bidada ndio hivyo akamfuata Mwamba, akamshika mkono, akamvuta katika maeneo ya chobingo na akamwambia kwamba jana nilipoweza kurudi nyumbani nimetafakari kwa makini sana juu ya hali yako, lakini mimi niko tayari kuwa na wewe katika hali yako hiyo hiyo. Kwanza Mwamba akamgeuza bidada na kumweka katika eneo la ukuta, kisha akamwambia nakupenda sana, akamkumbatia kwa tight, yani kali sana. Mwisho wa siku bana, huku tunaonyeshwa katika mitaa nyumbani. Mwamba PhD yuko kuchunguza ripoti ya Mwamba. Ripoti inasema kwamba misuli katika mkono wa jamaa inazidi kuharibika siku baada ya siku. Kwa sasa hivi anahitaji uangalizi wa karibu zaidi kwa sababu atakuja kupata madhara makubwa. Haraka sana akampigia Mwamba So-young akamwambia nakuhitaji mara moja ofisini kwangu, lakini Mwamba akasema hapana bana, mimi niko fresh tu bana, kama unahitaji kunifanyia check up labda siku nyingine, lakini mimi niko bomba kabisa, naendelea vizuri. Hasa mishale ya usiku kulikuwa kuna kapati fulani kalikuwa kanafanyika hapa katika mitaa ya airport. Sasa Mwamba alikuwa anamtazama bidada namna anavyoimba. Kumbe bidada anajua kuimba, lakini wakati huo damu ikaanza kumtilika katika eneo la pua. Akakimbia bafuni, ndio akawa anakumbuka maelekezo yote ya daktari kwamba yuko katika hali mbaya. Sasa wakati wanarudi nyumbani, bidada akaanza kumwambia Mwamba, vipi utakwenda na mimi katika trip ya wapendanao itakayofanyika hivi karibuni? Lakini Mwamba hakujibu kitu chochote kile, akawa anamwangalia tu bidada. Sasa Mwamba PhD kwa kugundua kwamba yule jamaa anachanganywa sana na aka bidada, ikabidi kukafuata kukaeleza kila kitu kuhusiana na Mwamba So-young. Kazi ambayo Mwamba PhD alikuwa amempa bidada ni kuhakikisha jamaa anakubali kuweza kutibiwa. Basi bidada nyakati za usiku aliwaza sana, kwa nini jamaa hataki kutibiwa? Lakini kumbe Mwamba anapitia hali ngumu kiasi hiki. Hasa kesho yake walipoweza kufika ofisini, basi yule mwanamke ambaye ni kiongozi aliwaagiza waelekee supermarket kwenda kununua baadhi ya vitu. Walipoweza kufika hapo supermarket, bidada akawa anamgusa Mwamba kichwa, anamwambia unaendeleaje? Jamaa akaanza kushtuka, mbona bidada anajali sana juu yangu? Bidada hata mizigo mizito aliibeba yeye peke yake, hakutaka kabisa Mwamba aweze kugusa. Jamaa haelewi kwa nini. Kumbe bidada anajua siri yake kwamba jamaa anaumwa sana sasa hivi. Waliporudi katika maeneo ya airport, bado hali ilizidi kuwa vile vile. Bidada aliendelea kumjali Mwamba mpaka kwenye kazi ndogo ndogo akawa anamsaidia. Ikabidi Mwamba amuulize, "Je, umekutana na mtu anafahamika kama PhD?" Bidada akasita kidogo. Bidada akasema ndio, nilikutana na PhD, lakini alisema kwamba kuna mashine katika mwili wako inatakiwa itolewe, alafu mwili wako uanze kupona taratibu. Lakini Mwamba kusikia hivyo alijisikia vibaya sana, akaondoka kwa hasira kabisa. Akamfuata Profesa PhD na akamwambia kwamba ni kwa nini umeweza kuongea pia na bidada, lakini PhD akasema kuna vifaa ambavyo vipo ndani ya mwili wako vinatakiwa kutolewa, na kama vikiendelea kukaa ndani ya mwili wako basi ni hatari sana. Na wakati Mwamba anatoka hapo, akawa anatoka damu katika eneo la pua yake. Sasa wakati ameketi kwenye benchi fulani hivi, kumbe kuna waoni fulani walikuwa wanamwangalia tu, jamaa wanamlia timing. Na ghafla tu zikaja gari mbili mbele yake, na hizi gari zikashusha majambalika kama wote, na akashuka Mwamba mmoja anaitwa So-young. Huyu jamaa akasema, najua siku 2-3 hivi umenipigia sana mdogo wangu na ukampeleka polisi, si ndio? Sasa leo nataka tukuoneshe ni kwa namna gani ulikosea kuingia njia ambayo ilikuwa haikuhusu kabisa. Haraka sana wakaanza kumshambulia, piga sana jamaa mpaka anaanguka chini. Lakini Mwamba sababu ya kuwaacha watu ni kwa sababu kama akiamua kupigana nao basi huenda atawaua wote. Sasa alikuwa anawaonea huruma, ila alipoona wamezidi akaamua kumuonesha moja mfano. Bwana we, mkuu alipoweza kuona kichapo kilichoweza kutembea akajikuta amebaki ameduaa tu. Alafu akachukua bonge la bomba akamfuata mkuu, akasema unataka kunipiga tena? Mkuu akaanza kutetemeka. Basi moja kwa moja jamaa akaondoka eneo lile. Jamaa alipoweza kurudi nyumbani, bidada Yoroa alikuja kumtibia. Sasa Mwamba namna alivyokuwa anahudumiwa akatamani kuendelea kuishi na bidada milele. Akamwambia kavipi kama unaweza kulala leo hapa? Kabidada kalipoanza kusikia masuala ya kulala, haraka sana akataka kuondoka, lakini bidada akakumbuka kwamba hajamkisi jamaa, hivyo akarudi akamkisi jamaa, kisha akamwambia usiku mwema, ulala peke yako. Hasa yule Mwamba So-young kiongozi wa majambalika akawa amempigia Dogun na kumwambia kwamba mdogo wako ana asili gani? Mbona anapiga sana kiasi kile? Ametugusa leo, hatuamini kabisa. Lakini Dogun akasema kwamba mimi sifahamu chochote kile kinachoendelea kwa mdogo wangu. Lakini mshikaji akitazama gari lake lilivyoweza kuharibiwa, hakika aliapa kwamba
kwamba atalipa kisasi, lakini huku Mwamba Soyang anajitazama katika kioo namna ambavyo hali yake imezidi kuwa mbaya. Lakini Mwamba kwa sababu ya bidada alizidi tu kuendelea kwenda kazini kila siku ili mradi tu aweze kumuona mtoto wa kike, lakini wakati huo damu ikawa inamtoka puani. Bidada akawa anamwambia kwamba tuelekee hospitalini, lakini jamaa akaelekea bafuni. Wakati bidada anaendelea kusubiria hapo katika mabafu ya kiume, akashangaa kuna miamba wanaingia humo kama 10-20 hivi. Akashtuka, usalama wa Mwamba utakupo katika hatihati mbaya. Naye Mwamba kutazama mara mbili hivi anagundua kuna miamba wameingia hapa bafuni. Alafu mbaya zaidi, yule mtu aliyekuwa mpelekwa polisi naye amerudi na anasema kwamba nina bosi mkubwa sana, bosi wangu ameweza kunitoa kule jela ulikonipeleka. Hasa baada ya bidada Hera kuweza kuhisi kwamba Mwamba yuko kwenye hatari, akaenda kuwashtua mapolisi ambao wapo hapa katika maeneo ya airport, wakaenda kutoa msaada na waligundua kwamba Mwamba alikuwa hayupo. Kutazama katika CCTV kamera wakaanza kuona kwamba alikuwa anaelekea nje, ikabidi kumfuata. Lakini Soyang akasema wasimuingilie katika jambo hili. Yeye anaomba mapolisi waendelee tu na kazi zao, lakini mapolisi walitia shaka sana. Ikabidi kumpigia Dogun yule kiongozi. Dogun akasema wasijali, yeye ndo atakwenda kumrudisha Mwamba hapa kazini. Kwa hiyo bana, kwa ruhusa ya kaka mtu akaweza kumwachia mdogo mtu aelekee na hao viuni. Akamchukua Mwamba wakampeleka katika jengo fulani hivi limesaulika la kale kidogo. Sasa kaka mtu alipopata taarifa kwamba mdogo wake amekuja huku, haraka sana akafika katika ile eneo. Akaanza kumwambia kaka mkubwa, hapa naomba umsamee mdogo wangu, lakini jambazi akasema namuua leo. Sasa Mwamba Doguni akasema kwamba kama unataka ile rekodi ambayo nilikuwa nimekuokotea kipindi kile nisiweze kuisambaza, basi hakikisha kwamba unamwachia mdogo wangu, lakini kama ukitaka isambae basi muue. Lakini Luhuni anajua kabisa kwamba huyu alishapotezaga ile tape. Akamwambia wewe ulishapoteza zamani sana hiyo, acha kujitishia kipumbavu. Akampa bonge la panchi, kaka mtu akaanguka chini. Baada ya hapo bana, mdogo mtu alishuhudia ile sini moja kwa moja, alipata na hasira, akaweza kushambulia baadhi ya majambazi, lakini kaka mtu akakamatwa. Kiongozi akatoa oda ya kwamba kaka mtu akatupwe baharini. Hasa wakati kaka mtu amepakiwa kwenye gari anakimbizwa baharini, kuna mwamba mmoja anafahamika kama Deki aliweza kuona hii sini, ikabidi kuingia hapo ndani kuja kutoa msaada. Bwana we, kufungua ile mlango anashangaa mwamba ametawanya majambazi wote chini. Sasa yule mister ambaye alikuwa amepelekwa polisi hivi karibuni, mdogo wa kaka jambazi, kuona namna ambavyo wenzake wamepigwa, akataka kukimbia kuelekea nje. Deki akamkamata huyu jamaa bonda kweli kweli pale chini. Mwamba akawa anatoka akavunja mlango wa chuma. Deki akabaki anashangaa tu, jamaa ana nguvu kiasi gani? Mwamba akampa bonge la kabali huyu mdogo wa jambazi, akamwambia ni wapi kakaangu alikoelekea. Basi akaelekezwa kwamba ameelekea katika eneo fulani la bahari, wanakwenda kumtupa huko. Basi Mwamba kwa wakati kabisa akatimba katika mitaa hiyo. Bahati nzuri aliwafuma hawa jamaa. Sasa kaka mtu hakutamani kuona kwamba mdogo wake anaingia tena kwenye shida kwa mara nyingine, na kwa kuwa majambazi walikuwa wameshuka, basi akawasha gari akataka kuwagonga, lakini kwa bahati mbaya majambazi walikuwa wamekwepa na gari lake ikataka kuingia katika eneo la bahari, ikawa inaelea fulani hivi. Mwamba alisogea akaishika gari ya kaka yake akaanza kuivuta kwa mkono mmoja, mpaka majambazi walishangaa, mkono mmoja tu jamaa anazidi kuivuta gari ya kaka yake. Lakini kutokana na kwamba Mwamba anajelaha, basi akajikuta anakosa nguvu sometimes, lakini akajilazimisha hivyo mpaka akaweza kuivuta ile gari nje kabisa ya bahari. Alipojihakikishia kwamba kaka yake yuko salama, akaanza kutabasamu. Na Mwamba kwa kuwa ameshamaliza kazi yake, basi moja kwa moja akawa anarudi nyumbani. Ila amefika tu nyumbani akajikuta nguvu zake zimeweza kumwishia. Bidada alienda akamsaidia Mwamba na kumleta ndani, lakini alikuwa anakumbuka maelekezo ya Mwamba PhD akisema kwamba kama ile mifumo ya mashine ikistopishwa katika mwili wa jamaa atakuwa anaendelea vizuri, lakini atapona taratibu. Hasa kuna kifaa fulani hivi alikuwa amemkabidhi ambacho ndo kinatumika kama vile kustopisha hizo mashine ambazo ziko ndani ya mwili wa dogo. Hasa tukujua kwamba je, bidada alifanikiwa kustopisha zile mashine, lakini inaonekana ni asubuhi. Mwamba ameamka tu anagundua bidada alikuwa amelala kando yake. Akamwandalia mshikaji msosi, jamaa akala sana siku hiyo, na moja kwa moja bidada akawa anaelekea ofisini. Lakini alipofika tu kwa ofisini akakutana na huyu Sokun, lakini akamwambia kwamba Soyang ameandika barua ya kujiuzulu kazi, kwa kuanzia sasa hivi hatakuwa akifanya kazi kabisa hapa ofisini. Na bidada akamfuata Mwamba akamwambia, ni kwa nini umeweza kuacha kazi? Mimi niko tayari kuwa mguu wako, kuwa mkono wako, kukutumikia wewe na kukuhudumia daima. Naomba tu uweze kukubali kusimamisha mashine katika mwili wako zisiendelee kufanya kazi. Mwamba ni kwa mara ya kwanza aliweza kuona mtu ambaye yuko tayari kumjali katika hali zake zote. Jamaa akakubali na kuweza kumkumbatia bidada. Lakini nyakati za usiku wakiwa wamelala pamoja, Mwamba akiwa amelala yani anakoroma sana tu, bidada akaenda akachukua ile sindano kwa sababu anataka Mwamba endelee kuishi katika hali ya kawaida. Akataka kumchoma jamaa, lakini jamaa akawa amemzuia bidada kwamba anatamani aendelee kubakia na hizi mashine, lakini bidada akamwambia kuwa mimi ndio mguu wako na mkono wako. Alafu bidada alivyomtundu hayo maneno akayasindikiza na bonge la kisi kwa jamaa. Jamaa akajikuta kaishiwa pawa, akaruhusu yeye mwenyewe aweze kupigwa ile sindano. Kwa hiyo kuanzia sasa Mwamba Soyang mkono wake na mguu wake utakuwa ufani kazi, ila ataanza kupona taratibu. Baada ya
ya muda kidogo atakuja kurecover kabisa na atakupa mzima mazima. Miezi sasa imepita kutokea kipindi hicho ambacho bidada alimpiga Mwamba ile sindano, na kila siku jamaa amekuwa kilala kitandani. Bidada ndo anafanya kazi kwa niaba. Na siku ya leo ilikuwa ni siku ya miujiza kidogo, kwani bidada akiwa hapa airport alipata taarifa kwamba kuna mtu anamtafuta. Kuja kutazama hivi akagundua ni kwamba Mwamba Suyang tayari alishapona na ana nguvu zote. Amekuja akiwa amesimama kwa miguu yake. Na kufikia hapo ndo inakuwa mwisho wa movie yetu nzuri sana ambayo imetufundisha maana kubwa sana ya upendo na kuvumilia katika hali zote. Pindi unapompenda mtu, amini kwamba unampenda yeye pamoja na madhaifu yake. Kutoka mwanzoni mwa series yetu ulikopo na mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max. Nikukumbushe wewe ambaye una kipaji cha kuigiza, ni muhimu sana ukanitafuta kupitia namba za simu kama unavyoweza kuziona chini ya screen yako hapo. Kumbuka kwamba ni kwa wakazi wote wanaoishi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Basi ukinitafuta pia utaniambia unatokea Dar es Salaam sehemu gani, kisha tutakupatia maelekezo namna gani ya kuweza kujiunga na kundi letu la PVP Media Group, ambapo hivi karibuni tutakwenda kuachilia series yetu mpya kabisa katika mtandao wa YouTube.